here yesterday. As I leave, tafadhali, get out of here as fast as you can. Ikinya riri ni ritugiritio ni mubunge wa Thika Town Alice Wambui uria ugite ati uhahami na wigwatiri wa migunda mugaru na watho ndukuheo kanya rita riri gutire andu akurugamirira mikora wamenya we woete indo cia thirikari ono haise iguru kigogo thiete ku umenye indo cia thirikari cia soka thirikari o ikinya riri ni ritugiritio ni ahuri biacara mwena wa Thika makiuga uici wa migunda ya muingi ubatie kurwo naguo kuona ni wimaga muingi motungata ma bata maria maheanagirwo migunda-ini teyo ni thirikari. Niko na furaha sana siku ya leo sababu hii shamba ilikuwa imenyakuliwa na watu kiumbe, watu viumbe, watu binafsi. Ilihari hii ni kiwanja ya watu, inasibisha watu wengi na inategemewa na watu wanajamii wengi sana wategemea hii kiwanja. Kwa hivyo siku ya leo ni furaha kubwa kwa kuona waziri wa ardhi amekuja hapa na mbunge wetu hapa Kiambu ili turudishiwe shamba mahali tunafanyia kazi. Tunaambia serikali yetu tunashukuru sana kwa yale mambo ambayo umetufanyia mazuri. Na shukuru serikali ya Rais Mheshimiwa Ruto kwa sababu hili jambo ambalo wamelifanya na CS bwana Mheshimiwa Ares Wahome kwa hili ambalo wametutendea siku ya leo. Hatukuwa na budi ila kusubiri wafanye ambao wanayafanya, lakini kwa leo tunaafueni. Tunashukuru sana kwa hili ambao wametutendea. Hado ini Haji TNTV ile twaliakuwa ni Mwagi wa Kambuyo.